Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Said Mojtaba Khamenei, amesifu uungwaji mkono mkubwa wa umma kwa Jamhuri ya Kiislamu na kusema kuwa wananchi wa Iran walikuwa washindi katika mapambano yao dhidi ya Marekani na Israel. Katika ujumbe uliotolewa jana Alhamisi kuadhimisha 40 tangu kuuawa kwa kiongozi Ayatollah Said Khamenei, kiongozi huyo mpya alieleza masuala muhimu yanayohusiana na vita vinavyoendelea, anavyosema vilivyowekwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran, na kusisitiza uvumilivu na ustahimilivu wa wananchi wa Iran. Ujumbe ulianza ambapo alirejea aya ya Qur'an na kusema, hakika tumekupa ushindi ulio wazi ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyopita na yajayo, akukamilishie neema yake juu yako, akuongoze katika njia iliyonyooka na akupe ushindi mkubwa. Sasa alisema, ndugu na dada katika taifa, leo na hadi kufikia hatua hii katika simulizi ya ulinzi wa tatu mtakatifu uliolazimishwa, inaweza kusema kwa ujasiri kwamba ninyi wananchi mashujaa wa Iran mmekuwa washindi wa hakika katika uwanja huu. Kiongozi huyu alisema kuibuka kwa Jamhuri ya Kiislamu kama nguvu kubwa na kupungua kwa wazi kwa ubeberu kumeonekana kwa wote. Hii bila shaka ni neema ya Mungu iliyotolewa kwetu kupitia damu ya kiongozi wetu aliyeuawa na mashahidi wengine waliomwaga damu, wananchi wenzetu waliodhulumiwa na maua yaliyotapakaa katika shule ya mti mtukufu wa Minab. Ni kupitia dua na maombi ya umma kwa Mwenyezi Mungu, ushiriki wao wa moja kwa moja katika mitaa, vitongoji, misikiti na kujitolea kwao bila ubinafsi, ndipo neema hii imetolewa kwa wananchi wa Iran. Ayatollah alisisitiza kuwa maonesho ya vitendo ya shukrani kwa neema ya Mungu ni kupitia jitihada zisizochoka kuelekea kufikia Iran yenye nguvu. Kiongozi huyu alisisitiza umuhimu wa ushiriki endelevu wa umma ili kufikia lengo hilo la kimkakati kama lilivyowekwa na kiongozi aliyeuawa, Press TV iliripoti. Kile kinachohitajika kwa wakati huu ili kufikia kauli mbiu hii ya kimkakati na lengo la kiongozi aliyeuawa ni uwepo endelevu wa wananchi wetu wapendwa, kama walivyofanya katika siku 40 zilizopita. Uwepo huu ni nguzo muhimu ya nafasi ambayo Irani yenye nguvu imejijengea leo. Ayatollah Khamenei alisema dhana kwamba mazungumzo na adui yangepunguza haja ya ushiriki wa umma haipaswi kukubalika. Kwa hiyo hata kama itachukua kuwa tumeingia katika awamu ya ukimya wa kijeshi, ni wajibu wa kila raia mwenye uwezo wa kuwepo katika mitaa, vitongoji na misikiti kuongeza ushiriki wake. Kiongozi huyu alithibitisha kuwa sauti za wananchi mitaani zinaathiri katika mazungumzo kufuatia usitishaji mapigano wa wiki 2 uliotangazwa vitani Jumatano. Akirejea mabadiliko ya Jamhuri ya Kiislamu tangu kuanzishwa kwake, Ayatollah Khamenei alisifu mafanikio ya miongo iliyopita. Wakati kiongozi wetu aliyeuawa alipochukua madaraka, Jamhuri ya Kiislamu ilikuwa kama mche mdogo ulioumia vibaya kutokana na mashambulizi mengi kutoka kwa maadui wa Uislamu na Iran, ingawa ulihimili yote. Lakini baada ya karibu miaka 37 alipoacha uongozi, mti mtukufu alioulea ulisimama imara, mizizi yake ikiwa imetanda na matawi yake yakitoa kivuli katika sehemu kubwa za eneo la dunia. Kiongozi huyo alisisitiza kuwa njia kufikia Irani yenye nguvu zaidi ipo katika umoja kati ya jamii mbalimbali za nchi hiyo. Njia kuelekea lengo la Irani yenye nguvu zaidi ni kupitia umoja kati ya sekta mbalimbali za jamii, kama kiongozi aliyeuawa alivyosisitiza mara kwa mara. Sehemu kubwa ya umoja huu imepatikana katika siku hizi 40 zilizopita. Mioyo ya wananchi imekaribiana zaidi, mgawanyiko kati ya makundi mbalimbali na mitazamo yao tofauti umeanza kuyeyuka, na wote wamekusanyika chini ya bendera ya taifa. Siku baada ya siku, mkusanyiko huu unaongezeka kwa idadi na ubora. Ayatollah Khamenei aligusia ukuaji wa haraka na wa kimiujiza wa taifa la Iran, akisema mtazamaji yeyote anaweza kuelewa ukuaji wa haraka karibu wa kimiujiza wa taifa hilo. Kiongozi huyo aliwahutubia majirani wa kusini wa Iran, akiwataka watambue muujiza unaoendelea katika eneo hilo. Kwa majirani zetu wa kusini, nasema mnashuhudia muujiza. Hivyo tazameni vizuri na muelewe vyema, simameni upande sahihi na jihadharini na ahadi za uongo za waovu.
bado tunasubiri majibu sahihi kutoka kwenu ili tuweze kuonesha undugu wetu na nia njema kwenu, alisema. Hili halitapatikana isipokuwa mjitenge na madola ya kiburi ambayo hayakosi fursa ya kuwadharau na kuwanyonya. Hili ni jambo ambalo kila mtu lazima alijue. Kwa idhini ya Mungu hatutawaacha wahalifu walio alishambulia taifa letu bila kuadhibiwa. Kiongozi huyo alisema, bila shaka tutadai fidia kwa kila uharibifu uliosababishwa kwa mashahidi, kwa waliojeruhiwa katika vita hivi. Pia bila shaka tutapeleka usimamizi wa mlango wa uamuzi katika hatua mpya. Ayatollah Khamenei alisisitiza msimamo wake thabiti kuhusu siku zijazo. Hatutafuti vita wala hatujawahi, lakini hatutaacha madai yetu halali. Tutazingatia mhimili wote wa upinzani katika mahesabu na hatua zetu. Pia aliwataka wananchi wa Iran kubaki wamoja na kuchukua tahadhari katika kipindi hiki kigumu. Katika hatua hii tunapoelekea kufikia kile kilichobaki kilicho haki yetu, na watahadharisha wananchi wote kusaidiana ili kupunguza shinikizo la upungufu wa kawaida uliosababishwa na vita. Bila shaka upungufu huu ni mkali zaidi kwa upande wa adui, na kutokana na juhudi za ndugu zetu serikalini na taasisi nyingine umedhibitiwa kwa kiwango kikubwa. Ayatollah Khamenei pia alionya dhidi ya ushawishi wa propaganda za adui, akisema ni muhimu kulinda masikio yetu, madirisha ya akili na mioyo yetu dhidi ya vyombo vya habari vilivyo chini ya udhibiti wa adui au vinavyoegemea kwake. Vyombo hivi vya habari havilitakii mema taifa letu, na hili limethibitishwa mara nyingi. Kwa hiyo tunapaswa ama kuviepuka kabisa au kuvichukulia kwa tahadhari kubwa, alisema. Kiongozi huyo alielezea kuuawa kwa Ayatollah Khamenei kuwa moja ya majanga makubwa yaliyowahi kuipata Iran, akilinganisha na mojawapo ya hasara nzito zaidi za taifa katika historia ya kisasa. Siku 40 zimepita tangu moja ya uhalifu mkubwa zaidi uliofanywa na maadui wa Uislamu na Iran, na mojawapo ya huzuni nzito zaidi kwa umma katika historia ya taifa hili, ujumbe wake ulisema, ukirejea kuuawa kwa Ayatollah Ali Khamenei. Kiongozi huyo aliwataka wananchi wa Iran kudumisha roho ya kulipiza kisasi kwa damu ya mashujaa wao walioanguka. Ingawa kipindi rasmi cha maombolezo kwa kiongozi aliyeuawa kimekwisha, azma thabiti ya kulipiza kisasi damu safi ya mashahidi wetu kutoka vita vya pili na vya tatu vilivyolazimishwa bado iko hai katika mioyo na roho za wananchi ambao wataendelea kujitahidi kuitimiza, alisema. Kiongozi mpya alimsifu Ayatollah Ali Khamenei kama baba wa taifa la Iran na mtu muhimu katika harakati za upinzani duniani ambaye kujitolea kwake kumehamasisha wengi. Alitoa heshima kwa roho ya Ali Khamenei akisema sasa ipo katika uwepo wa kimungu na kwamba wenzake wengi, wanajeshi na raia waliouawa pamoja naye, pia ni mashahidi katika njia ya haki na ukweli. Ujumbe huo uliwataka wananchi wa Iran kubaki wamoja na imara, ukisisitiza kuwa mapambano yao yanayoendelea hasa katika vita vya tatu vilivyolazimishwa yamekuwa simulizi ya upinzani wa kishujaa. Kiongozi huyo alitambua ugumu uliopitiwa na taifa, lakini alisisitiza kuwa vita vimegeuka kuwa wakati wa utukufu, huku wa Iran wakisimama imara dhidi ya maadui katili na wenye silaha wa taifa. Kiongozi huyo alilinganisha mapambano ya sasa na ustahimilivu wa kihistoria wa zamani, akivuta mfanano na roho ya Ashura na sadaka za mashahidi wa mapinduzi ya Kiislamu. Alibainisha kuwa licha ya huzuni ya kumpoteza kiongozi wao, wananchi wa Iran wamegeuza majonzi yao kuwa aina mpya ya upinzani, huku mikutano ya harakati zikienea kote nchini humo. Kiongozi huyo alitafakari maisha ya urithi wa Ayatollah Khamenei, akimwelezea kama mtu wa kujitolea, ustahimilivu na hekima isiyo na kifani. Alionyesha mchango wake wa kiroho na kiakili, akitaja imani yake isiyoyumba katika ahadi za Mungu na kujitolea kwake kwa uhuru wa Iran. Juhudi za Ayatollah Khamenei za kuwawezesha vijana, msisitizo wake katika maendeleo ya kisayansi na juhudi zake za kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Iran pia zilitajwa. Kiongozi huyu alisema juhudi hizi zimeweka msingi wa ustahimilivu wa Iran dhidi ya shinikizo la kigeni na uchokozi, pamoja na kuongezeka kwa ushawishi wake katika eneo. Alisisitiza kuwa ushawishi wa Ayatollah Khamenei, mbali na kupungua kutokana na kuwa kwake, umeongezeka zaidi. Picha ya ishara ya ngumi iliyokunjwa na Ayatollah Khamenei wakati wa kuwa kwake sasa imekuwa alama kwa wananchi wa Iran na wengi duniani wanaotamani haki na ukweli, aliongeza. Kuwa kwake, alisema kiongozi huyo,
kumwongeza zaidi nguvu ya wito wake wa uhuru na upinzani dhidi ya ukandamizaji. Roho yake inaendelea kuishi, ikiongoza wananchi wa Iran na harakati za kimataifa za haki, ujumbe huo uliongeza.